Sasa hizi dada yangu. Salama za kwako? Salama. Nimekuja hapa kwenu. Nasikia ndo nimesikia. Kama za ukweli naomba tu nielekeze na kama za uongo naomba tu nielekeze. Mambo gani tena? Stories zinazosambaa mitaani inaonyesha wewe dada umetoka na mume wangu. Kuna jambo la kunishtua leo. Na kama za ukweli dada yangu naomba nielekeze. Na kama za uongo pia naomba nielekeze. Mdogo wangu sasa yani katika mambo haya mimi sinaga kabisa yani kwanza ukiachana na mambo hayo mimi na yuko tuheshimiana kwa nini kufanya hivyo dada ukiachana na kuheshimiana kwa kuna watu kabisa wanapeana vitu dada kaka nini ndugu tu kama hivyo tu ila wanachukuliwa bwana mke mmoja tu anachukua bwana mmoja kwa dada yangu mimi naamini hivyo nimeambishaambiwa kwa siwezi nikaamini ila ipo siku nikija kukufuma nimekuja kiustaarabu kama dada yangu kama nakuheshimia na kuomba dada yangu kama ya ukweli haya mambo naomba wachane nayo na kama ya uongo siku zinazozidi kwenda nitazidi kuyaelewa. Kwa samani dada yangu kama nimekukosea ila siku nikijua ama zangu ama zako kwa hiyo